Yes. Hatimaye. Episodi ya tatu ya mzigo Mashine nguvu ya Blade Dangers ni kutoka ndani nyumba Mafia respective family mitamboni is a love voice kama kawa DJ Sunili nami sina budi kusema asante sana wakati unakaribisha katika episodi safi episodi ya tatu ya mzigo ya Blade Dangers ni kutoka Mafia respective family lakini pia ni kukumbushe kwamba tunapatikana Morogoro Mazimbo Road Makuti pale YouTube ukiandika DJ Sunili the love voice unapata picha zetu lakini pia ukiandika DJ Loma unatupata pale vema YouTube ukiandika Mafia respective studio Mafia respective family ni sehemu ambazo utakuwa unapata picha zetu kwa njia wa YouTube. Lakini WhatsApp namba zetu za simu zipo juu ya screen yako 0654 886091 unajiunga na grupu letu mapema kwa ajili ya kupata zile kari za moto. Kari zote zinazotoka ni wewe tu baba. Kama mtu anapigwa mpaka anasema bismillah kwa Kiingereza. Shaka kusikia yeye. Kunaomba utulie kwa makini ni picha kali sana na kwaidi kwamba utojuta kuifuatilia. Yes, wanaita Blade Dangers mbamba na mwamba mitamboni the love voice mwenyewe babara baba. Tunaanza tulipoishia. Pare baba. Wakati watu nakula mitama. Yes. Twende sawa. Basi kifenyo kilitembea. Alikula mtu mtele mko wa kifenyo. Ebona. Wakati mishini zote zinaendelea bwana Watanabe sambamba na binti la mwita Yoshiko yuko hapa nabidi kusonga mbele baada kuweza kuona harakati zinazidi kuenda kuwa imara kwa upande wao. Ebo simamisha. Amri pale kusimamisha. Sasa wao wakapata target ya kuweza kusimama kwa pamoja wakawazunguka. Yes. Kuna namba 3-5 ziko hapa. Sasa juu mwingine yuko wapi? Bwana mkubwa anamuita Long J yuko wapi? Hebu toa taarifa. Tuwe! Gongs! Naomba mnisikilize kwa makini kile ambacho naongea. Apuko! Leo mheshimiwa yuko hapa kujira kuweza kuongea na nyinyi kwa amani. Tuisao! Ni bwana mkubwa anamuita bwana Holyang. Yes, Holyang. Kama mheshimiwa anataka kuweza kuweka makubaliano na nyinyi ya amani. Ana ugomvi wote kikubwa mtakao muweza kujisalimisha kwanza. Inadhani kwamba itaweza kuleta heshima na uangalifu mkubwa kwa maisha yenu pia. Sasa jukumu ni moja tu. Nyinyi kujisalimisha kuweza kutengeneza makubaliano. Sasa anachotaka mheshimiwa bwana mkubwa bwana generali
Eti vijana waweze kujisalimisha kwa ajili ya kuangalia taratibu inakuwaje, lakini gafa kuna jengeje limewekwa hapa. Ikiwa kama mtashindwa kujisalimisha, basi mtauawa hapa hapa mara moja. Sasa tunafanya kitu gani? Asa kujisalimisha sio kweli. Ni swala ambalo liwezekani, subiri tuangalie tunafanya kitu gani. Lakini katika swala kujisalimisha hapana. Ikaonesha advertise kwanza msisitizo. Kachapo risasi chini ya miguu pale. Lakini kuna kutana mtu anabaja anakuja na speed ya tala afa kanyonga na orinda namna hii. Kailaza na orinda. Mwanaume wanamuita long tie. Sasa narudi katika ile kambi, sasa katika ile mazingira au katika ile kanisa. Twende sawa. Advertise kachapo risasi chini kuweka msisitizo. Nadhani mmenisikia kwa makini. Na hiyo mheshimiwa ameonyesha tu msisitizo kwamba hana lengo baya na nyinyi, lakini mkifanya upuuzi anaweza akapoteza wote katika maisha yenu. Yaani maana yake nyote mtapoteza maisha. Sasa basi mara moja jisalimisheni, la sivyo mtakufa. Itatugharimu kuweza kuhesabu. Moja. Anahesabu mpaka tatu. Wasipojisalimisha wanakufa wote. Yaani ngoma zinapitishwa pale. Wakati mwanaume anakuja ajali shimo, ajali bonde. Anakuja namna hii. Long jie. Kichecho kazi. Kakamata gobole moja kubwa sana. Mbili. Advertise kwanza akawapa bomu. Ile kuwapa bomu wakajilei. Mungu wangu nani huyo? Tunasepa baba wanaume. Kudada lake. Long jie. Kichache wa kazi. Jamani, hapo hapo. Umekucha. Binta katoa amri sasa kama kamanda. Watu shambulia. We. Taka kumaliza shambulia. Unachezea bomu. Kidume wa kazi. Long cheer. Hasa kipondo kikaendelea tena pale pale. Binta kamata gobole sasa na atungua kwa mbali. Ewe. Atumia unaifahamu hii. Yamangu wako na subili na mia kwangu hii hapa. Mwendo wako atungua sasa. Kiazi. Oya tunasepa. Watu akiluka shoti. Yamani tusepeni. Tunasepa. Yamani tusepeni, tusepeni. Wakabaki wanaume wawili hapo kati. Ah bwana Watanabe kona upuuzi. Mata gobole akampiga mzimzima mwita long ji. Long ji. Long ji. Amechapwa risasi katika bega, karibu na bega lake namna hii. Kwenye kifua. She. Jamaa kulenga. Anashangaa mte. Alitukana. Hakuna kingine. Kuna mzee huko sasa anapata taarifa upande wa pili. Anapata taarifa kiongozi. Bwana mkubwa anamuita bwana Okamula. Hebu nipe ripoti. Na hizi ni ripoti ambazo atakiwa zitoke mara moja. Peleka upande wa pili. Bwana mkubwa amechapwa risasi. Nabidi kuweza kutulia kwa makini. Mtaalamu anatolewa silaha ama risasi katika mwili wake. Long Jie. Nadhani kwamba ni mission ambayo imeweza kutuharibia kila kitu. Sasa nabidi tuweze kuwa makini kwa wakati mwingine. Nabidi waweze kuendelea na matibabu, yanatoka mara moja. 报告总司令阁下
这些中国武装分子果真是一支训练有素能打恶仗的小分队你这是在为自己的失职开脱责任这支中国小分队也是在寻找这两个美国人所以你现在务必要抓。Kuhusu habari ambazo zimeweza kutokea huko hadi sasa hakuna mafanikio yoyote. Okay. Ni taarifa inamfikia moja kwa moja bwana Generali. Na anasema ni swala kuweza kulikalia kimya kwa sababu tunatakiwa tupate kitu muhimu kutoka hao marubani. Jelai. Yeshi. Anasema mheshimiwa nimefikisha taarifa sehemu nyingine. Bado upelelezi unafanyika wa kutosha. Siambatane. Hadi sasa hakuna ripoti yoyote ambayo imeweza kupatikanika. Ayu. Ni jambo ambalo linahitajika uangalifu mkubwa sana. Watu ni muhimu sana sasa. Kahakikisha unafanya upelelezi kijana. Iliyobaki hapa nafasi moja tu. Kupata watu waweze kurudi. Lazima marubani wapatikanike. Sawa, nenda. Ndio mheshimiwa. Upande wa pili chaliwa mwita long jie na anazidi kufanywa matibabu namna hii. Mzee baada kutoka karudi kama amerudi na dawa kwa ajili ya kuweza kukata damu na mambo mengine yasonge mbele, utaratibu mwingine uzidi kwenda kusonga mbele. Mtaalamu long jie, watoto wa kike ndo wanamhudumia. Binti anamwita yii yu hai, sambamba na binti anamwita shingunyo bailang. Nazani atakuja kukaa sawa shimda. Bilikuweza kuwa makini sana katika hili. Binti nabidi aweze kuweka ulinzi hapo kati. Yii yu hai. Kamangalia tu mtaalamu namna hii. Ha? Captain? Nimeshusika. Vipi, kuna shida gani? Utoke hapo. Kuna sehemu naenda mara moja. Unaenda mara moja? Vipi, tunaenda wapi? Kuna issue naenda kuifuatilia course yale kuhusu hilo. Nadhani nisubiri. Uko leo nakutana na bwana General wa Kijapani na fly sana. Wachinga na nyar. Sijategemea kama utaweza kuwepo hapa. Kiongozi. Ni da Zhongguohua. Utakuwa umefika kwa muda mwingi sana, sio? Kwa kweli kiongozi, sio muda mwingi sana. Lakini nimepata wito wako mheshimiwa. Basi unaweza kukaa. Mheshimiwa. Anza kukaa ili tukae wote. Heshima hiyo. Hebu nipe ripoti sasa. Vipi kuhusu maendeleo ya kambi? Jinsi gani anazidi kuendelea huko ulipotoka? Mane litamani wewe uweze kufika hapa. Wewe binti hujamfahamu ni nani? Hadi sasa bado hajaonyeshwa hata sura. Na pia inaonekana wabishi hawataki kutuonesha huyo binti ni nani, lakini amekuja hapa kwa ajili ya mission maalum. Sasa sifahamu ni mission gani. Lakini kumbuka hapa kuna wakati mgumu sana wa kupatikana wa Marekani wawili ambao wanasemekana ni mapilot ambao wana siri kubwa ambazo zimeweza kujificha kwa upande wao. Japani anataka hizo siri. Na sijui ni siri za nini. Lakini anakesha mzee kwa kupata hizo siri. Na huyu bwana anamuita bwana Okamura, amekuja kwa sababu Okamura Ninja. Amekuja kwa sababu ya kuweza kufuatilia hizo mipango. Zai Japan. Wame Songbun jiazu. Wu ren bu zhi. Wu ren bu xiao. Tian Huang yu ci de jun dao bian shi Songbun jiazu. Wu shang. Nazani hii itaweza kuleta mipango mizuri kwa upande wetu pindi ambako tunazidi kuwa makini. Dachi. Na hata wewe kuwa makini katika utendaji wa kazi. Sawa kiongozi. Usijali kuhusu hilo. Na wo chong shemu shou kaishi? Jo chong jin. Unafikiri kuna tatizo ambalo linaweza kutokea? Shijian. Zhuoshou. Binti amekuja kufuata nini? Sifahamu. Lakini kitaa sasa huku.
nakutana mtoto wa kike anatembea kingumingumi. Sifahamu ndo huyo wa Kijapani au vipi? Bado hatujamfahamu ni nani. Kafika mpaka hapa, lakini wakati anasonga mbele, kuna mtu anamfuatilia kwa nyuma. Dada. Vipi? Dada. Anasema kuna mambo ambayo ameweza kuingiliana kwa kweli. Hata mwenyewe nilikuwa na mpango hiyo. Hebu niambie, na hata hivyo sehemu zote nilizoenda zimekuwa ni failing. Ni sehemu maalum alibazo alikuwa anazifuatilia imekuwa failing. Kuna mtu anafuatilia nyuma mipango ya wao ili hawa. Sijafahamu ni nani. Wakati anapanga na kuweza kupeana location na data zote ambazo kwa sasa nitakuwa ziweze kufanyiwa kazi, lakini wakati huyu mtu anasikiliza kila kitu ambacho kinaweza kuzungumzwa katika maeneo. Hatujamfahamu ni nani. Ina maana kwamba inahitaji kazi ya kutosha ili kuweza kuwapata hawa watu. Nimezunguluka kwa yule bwana mheshimiwa, wa kwanza nimefeli. Wa pili pia nimefeli. Sasa sijui huyu mwingine kama tutafanikiwa. Hatimaye huyo mtu anatoka katika maeneo. Ah, kapteni, vipi, unatoka wapi? Anasubutu kuweza kufanya ripoti kama, yani mission ngumu kama hizi peke yako kimya kimya. Nasema usio na shida. Sababu nilitaka tu uweze kutushirikisha. Lakini sio swala kuweza kulifikiria sana. Nasema wakati mwingine mbili tuweze kuangalia mission hata kwa siri, manake tukizifanya kwa wazi tunahatarisha maisha. Anasema sawa, mission hiyo tulotoka kufanya ni ngumu sana. Lakini haijalishi kwamba ni mission inayofuata iweze izidi kuwa ngumu zaidi ya hii. Kikubwa ni kuweza kuwa waangalifu kila mmoja kujua ipi sekta yake. Ni jambo la kuweza kushangaza kweli. Kwanza nilikuwa nataka kufahamu kwamba huyu mtu yuko wapi ama watu wako wapi. Anasema hilo ni jukumu la kuweza kuzunguka mtaa mzima, hata sisi pia tutafahamu kuhusu hayo. Hebu tufanye kwanza kwenda. Hapa kuna panga ya Kijapani mzee, alafu kuna mwanaume anajifua hapo kati. Kumbe bwana generali. Kiongozi. Ambaye hapa. Hebu niambie. Bwana Watanabe amefika kwa bwana general. Nasema kijana wangu, hebu nipe ripoti ya mission jinsi inavyoweza kuweza kuendelea. Hadi sasa sijaweza kujua nini ambacho kinaweza kuendelea zaidi katika mipangilio maalum. Vipi, hujapata hata kujua location? Unasema? Nasema ndio mheshimiwa, naomba usubiri kidogo. Nasubiri nini? Nasema siwezi kusema nasubiri nini. Lakini kiongozi, naomba unisubiri kidogo, na ripoti na watu maalum wanafuatilia haya. Natakiwa kipatikane kitu maalum kutoka kwa hao marubani wawili. Unataka kwenda? Sema ndio. Niache nende mara moja. Kagonga saluti namna hii. Kuna sehemu bwana mzee anataka kuelekea.
Lakini kwa upande wa pili mzee mzima anamuita bwana Longji na yeye anaweza kupata fahamu. Kwa pembeni hapo binti wanamuita Yu Hai yuko hapo. Shila. Vipi umeamka? Siwa. Kiongozi. Kaua ya. Hodisha. Vipi bwana? Wabani chingla. Shi. Bwana Watanabe yuko hapa. Ameweza kumuita kijana anamuita bwana Hou Liang. Sema vipi? Sema hapana. Mashindwa kazi, asema mheshimiwa bado sijashindwa kazi bwana. Naendelea kulifuatilia swala hili kindani ndani zaidi. Ana muda mwingi sana umeweza kwenda. Unajua bwana Watanabe akiweza kupigizwa kelele na general mkuu kule na yeye anakuja kupigiza kelele vibaka wake. Asema issue kwamba ipo. Natakiwa kuweza kupata hivi vitu kwa muda mwafaka. Tunapozidi kuchelewa basi naweza kuwa ni mbaya zaidi kwa upande wetu. Naweza kuweza kuvunja mipango yote na mikataba tunaweza kukubaliana, sema kweli mheshimiwa, lakini usijali. Nafuatilia swala hili na nitakapofanikisha nitakutaarifu kila kitu. Kila kitu kitakaa sawa hivi tu, rahisi tu. Mheshimiwa bwana Watanabe. Niamini. Kama uliniamini hapo mwanzo. Amini na ili hakuna kuweza kufeli. Tunakamata washika na kila kitu kinakuwa sawa. Lakini lakini usijali sana, naomba unipe nafasi kidogo. Kwa sababu tayari nimeshawatuma vijana wangu kwa ajili ya kuweza kufuatilia hili. Hawa Marekani wawili sijui wako wapi Mungu wangu. Wanatakiwa kinyama. Sasa wana kitu ambacho ni special. Kinahitajika katika jeshi. Sifahamu inakuaje. Kutaarifu tu kwamba twende sambamba. Twende sawa, tusonge mbele. Katika episode inayofuata hapa tuamshe popo episode ya